Shamba hiyo inaitwa Lari Nyakinyua Solai Farm. Ni ya watu wa Lari. Wale waliinunua 40 years back, over 40 years back. Na wanagojea kwa hamu waigie kule. Na sisi kama wa Lari Nyakinyua, hatuna shida na hawa sikuotazi wako hapa. Hawa mnawaona. Sisi tumeamua, tunaona naye hawa, tutawaconsider kama human being. Hatuwezi kuwatupa. Wamekuwa wakigojea hiyo shamba, lakini sio vile tunasikia ate kuna fununu, kuna wengine wanalima eka 200, mwingine eka 300 na wanajiita sikuota. Huyo sio sikuota wa kweli. Na tena huyo anapiganisha watu, na sisi sio watu wa vita. Sisi tunataka tuingie katika hiyo shamba na tukae pamoja na hawa sikuota mnawaona hapa. Wengine wakiwa katika serikali, unatakiwa ufanye kazi yako kulingana na vile sheria inasema. Koti ilisema hii shamba ni Lari Nyakinyua Solai Farm. Na ndipo nasi tukasema wale wako kule hatutawatupa hivyo. Wengine walikuwa wakishuga hiyo shamba over 40 years. Na ndipo nasi tukasema kama human being hata apate kitu kidogo. Roma bwana PC wetu, we talked with you. You stand for the truth. Hii kazi iwachiwe DC ya Gilgil. Afanye kazi yake. Na viongozi wale waiko kama ni wajumbe na wengine, muzikae pembeni, tunataka kujua. Kama mutakuja kuomba kula ya Gilgil na musimami na wenye shamba, mutajua na mutajua. Mutajua hamujui. A good leader ni yule anapeana direction ya vile mambo iko. Chairman yako hapa, shamba alinunua sio ya settlement, ni ya kununua. Wamekubali kupea quarters wale wako. Na wamesema hata wata wasumbua, pahali mtu amejenga, atakatiwa hapo hapo. Si ni watu wazuri? Yes. Serikali mpaka inakosa settlement ya kupea watu. Lakini hawa waje kununua, wamekubali kusaidia nani? Squatters. Makofi. Yeah? Yes. Sindio? County Commissioner, what are you doing? Tunaomba bwana PC wetu, we talked with you. You stand for the truth. Hii kazi iwachiwe DC ya Gilgil.